السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، خالق الخلق أجمعين، أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه مجودين بكتاب المبين إلى يوم الدين. أما بعد أن أشكر الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أهياكم بالتحيات الإسلامية، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا طالبة، ميمن منافونزي، أتعلم في المدرسة أحباب الرسول. ينجي فنديشة كتك مدرسة أحباب الرسول تحت معلمنا جيني أسماميز ومريمويتو سليمان بن سالم ودعود، واسمي شفاء بنت ياسين. وقفت أمامكم وأريد أن أتحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu، ama mada yangu ya leo itahusu Uislamu، na inabidi tufahamu kuwa Uislamu ndio dini ya haki. Tusemeni insha Allah. Qala, Mtume akasema: Inna dina inda Allahi al-Islam. Hakika dini ya haki mbele ya Allah ni Uislamu. Na kisha Mtume akasema tena: Tulipokuwa tumeketi siku moja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa ghafla alitokea bwana mmoja mwenye nywele nyeupe mno, mwenye nywele nyeusi mno, mwenye nguo nyeupe mno, na wala hakuwa mwenye athari ya safari. Wakala na akasema Mtume, tulipokuwa wakala na akasema Mtume, kisha akategemeza magoti yake katika magoti ya Mtume na akaweka viganja vyake katika mapaja yake. Wakala na akasema: Ya Muhammad, Muhammad, akhbirni anil Islam, niambie mimi juu ya Uislamu. Waqala an-nabii, na Mtume akamwambia: Al-islamu an tashhadu an la ilaha illa Allah. Uislamu ni ushuhudie kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika bwana wetu Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wa iqami swala, na kusimamisha swala. Wa itta'u zaka, na kutoa zaka. Wa sawmu ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa hajjul baiti istata'ta ilayhi sabila, na kwenda kuhiji Maka ukiweza kuiendea. Na baada Mtume kumwambia yote yule bwana kisha akamuuliza tena Mtume: Ya Muhammad, Muhammad, akhbirni anil iman, niambie mimi juu ya imani. Mtume akamwambia: antu'minu billahi, kumwamini Allah, wa malaikatihi, na malaika zake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake, wal yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho. Walqadari khairi wa sharri min Allahi ta'ala, na kuamini kadari zake khairi na shari, kwani zote zinatoka kwake Allah. Waqala Mtume akasema, yule bwana alivyomaliza kuuliza yale maswali na kisha akamuuliza tena Mtume: Ya Muhammad, Muhammad, akhbirni anil ihsan, niambie mimi juu ya ihsan.
فقال النبي mtume akamwambia anta abuda Allah kumwabudu Allah kana katarahu kana kwamba unamuona fa in lam takun tarahu basi kiwa wewe umuoni fa innahu yaraka basi yeye anakuona na baada yule bwana kuuliza maswali yote kumuliza mtume akanyanyuka na akaondoka zake وقال النبي mtume akasema ya umar ewe umar atadari man isail je wamjua muulizaji umar akamwambia allah na mtume wake wanamjua mtume akamwambia fa innahu jibril huyo aliyotoka hapa ni jibril amewajia nyie ili kuwafunza dini yenu kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa kiislamu Nilikuwa nakumbusha juu ya Uislamu. Na inabidi tufahamu kuwa Uislamu ni dini ya maumbile. Na kila kinachozaliwa duniani kinazaliwa Kiislamu, kinakuwa Kiislamu, kinalelewa Kiislamu na pia kina tabia za Kiislamu. Labda kibadilishe dini kiingie. Labda abadilishe dini mtoto atakayezaliwa apeleke kinasora, Uyahudi au Majusi. Na hata kama mtoto atazaliwa ndani ya Ukristo huyo ni muislamu mpaka abadilishwe dini mpaka abatizwe huyo ndo ataingia ndani ya ukristo atatoka ndani ya uislamu kwa hiyo ndugu zangu nilikuwa nakumbusha kuwa juu ya uislamu uislamu ni dini ya haki Allah ajalie walimu wetu moyo wa subra ajalie uvumilivu katika kutufundisha sisi kuijua dini yetu ya kiislamu tusemeni insha Allah Kila aliyezaliwa ndani ya Uislamu basi tusemeni alhamdulillah. Wa min ajali dhalika ayyuhal walidun. Na kwa ajili hiyo enyi wazazi wetu. La tansaw nadhara almu'minin. Msisahau kuangalia na kuwajali walimu wetu. Li annahum yurabbun. Kwa kuwa wao wanatulea sisi. Fi tarbiyati al-islami katika malezi bora ya Kiislamu. Wa hadhihi fi khairu tarbiya na hayo ndio malezi bora wa khairu dhalika na sio malezi mengine. Wa hadha assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.